Aya 152 iliyomo katika surati al-Baqara. Leo tunaingia kwenye sehemu yetu ya 8B. Sehemu ya 8B. Sehemu ya 8 inazungumzia aina za dhikri. Sehemu ya 8 inazungumzia sehemu aina za dhikri. Na jana tulitaja aina ya kwanza mpaka ya 12. Aina ya kwanza mpaka ya 12. Kwa hiyo jana tumeipa ni sehemu ya 8 ya aina za dhikri A. Leo ni aina ya 8 ile ile. Tuko kwenye sehemu ya 8 ya somo letu. Tunazungumzia aina za dhikri. Leo tuko aina za dhikri B. Ya 13 inasema athalithu ashara idhkuruni fil khalwati, nitajeni mkiwa peke. Idhkuruni fil khalwati, nitajeni mkiwa peke. Yani ni ile ukimtaja Mwenyezi Mungu peke yako. Bado tunazungumzia ile fadhkuruni azkurukum. Leo tunaona aina hiyo fadhkuruni ziko aina ngapi. Leo tunaingia aina fadhkuruni aina ya 13. Idhkuruni fil khalwati azkurukum haithu, nafikia sinisha. Kata zipo au zimeisha? Zimeisha. Lakini kuna khalwa, mtu amekaa pale au kila mtu amekaa anavuta uradi wake hivi. Mwenyezi Mungu anasema azkurukum, takutajeni haithu, pale mbele naomba tutatumia kwa kisra ndio vizuri zaidi, haithul khalwati, hivyo pamoja kwamba kuna bama pale itumike kisra, haithul khalwati hakika, mtakutajeni kwenye maeneo yaliyojipwekesha kikweli kweli. Adhkurukum, itakutajeni haithul khalwati, sehemu iliyojipwekesha hakika kweli kweli. Tena wal adami, isomeke adami, adami itakuwa vizuri kwa sababu ile wawi inaunga kwenye haithu, wa haithu inaungia kule. Wa haithu adami lil khalqi haqiqa, na maeneo watakapokosekana viumbe kwa hakika. Wal adami lil khalqi haqiqa, ile hakika nabiki vile vile kwa sababu ni hali ile, nabaki vile vile. Wal adami lil khalqi haqiqa, na nitakutajeni maeneo watakapokosekana viumbe kwa hakika. Wal ikhtifa'i wasiri hakika, na sehemu iliyojificha na iliyo na siri kwa hakika. Sijui nimekwenda haraka haraka. Nimeenda haraka haraka. Kusikia makelele, wewe unataka kukaa peke yake tu. Ile hutaki bughdha zinakuletea madhambi, ile pia katika halu unahesabika huko katika dhikri. Hiyo ni ya 13. Kwa hiyo ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema ye Mwenyezi Mungu adhkurukum haithul khalwati hakika. Mimi nitakutaja sehemu ambayo iko peke yake kwa hakika kabisa. Hakuna kiumbe chochote pale. Ndipo mimi nitakwenda kutajia hapo. Ndio kama vile Mwenyezi Mungu katika hadithi ile, man dhakarani fi nafsi dhakartu fi nafsi. Kuna mtu mwingine anafanya dhikri kimya kimya tu. Na dhikri ya kimya maana yake ni atafaku. Tafakuri pia ni dhikri ya kimya. Au anadamu, kujuta. Takuja kuziona hizo pia. Kufikiria pia ni dhikri.
Kwa Mwenyezi Mungu atakutaja maeneo ambapo hakuna kiumbe wote atakutajia hapo. Walada mil khalqi hakika, na Mwenyezi Mungu atakutaja wakati umetengana na watu kweli kweli. Wakati hauna watu kweli kweli Mungu anakutaja. Ndio kama vile mtu akifa, umo ndani ya jeneza peke yako mle. Hakuna mtu, Mungu anakutaja hata kama umebebwa. Kaburini peke yako hauna mtu, Mungu anakutaja tu. Wal iktifai wa siri hakika, na sehemu iliyojificha na sehemu iliyo katika siri hakika. Mwenyezi Mungu ana maeneo mengine huwa hakuna viumbe isipokuwa wale ambao wanafanya ibada fulani ndio wanapachika pale. Kuna maeneo yako tupu kabisa. Ndio kama pale Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ambapo alipokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Wanasema la kaifa la makana wala zamana. Ni sehemu ambayo muundo wake haujulikani, wala zama gani iliumbwa haijulikani, wala huko katika maeneo gani haijulikani. Ndio alikwenda pale. Yaani ile sehemu iliumbwa muda gani? Viumbe wengine wote hawajui Mwenyezi Mungu aliumba muda gani. Na hakuna kiumbe ambaye alikuwa anaweza kuiona. Ndio maana ala samai sama Muhammad Jibril ukala lahu, alimwambia wewe nenda. Maana yake kule anakokwenda Jibril hapajui. Kwa hiyo hawezi kuongozana naye. Kambia sa wewe nenda peke yako. Maana yake huko sijui kabisa hizo njia za huko. Mwenyezi Mungu amekuandalia maeneo ambapo hata kwa mwanachoni mmoja akasema ile ilikuwa ni sehemu la zamana wala makana wala kaifia. Ni sehemu ambao muundo wake haujulikani, wala zama gani imeumbwa haijulikani, wala uko wapi haujulikani. Sallu ala rasulillah. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu huviumba baada ya kitu kifulani. Ndio maana akasema kula yaumin huwa fishan. Kila muda Mwenyezi Mungu yuko na jambo. Kila muda ana jambo. Na mtu mmoja alisema mimi najua Mungu anafanya nini sasa hivi. Najua kabisa Mungu yuko anafanya nini. Akasema shekhe shirki, akasema la sio shirki. Mwenyezi Mungu anasema kula yaumin huwa fi shani. Akasema yarfaul aqwama wa yabaul aqwama. Kama hapa tulipo sasa hivi Mwenyezi Mungu ana kazi. Anawainua hawa na wengine anafanyaje? Ndicho anachofanya na ndio kanuni iliko hivyo. Sasa hivi wengine wanakufa, wengine wanazaliwa. Wengine wanapona, wengine wanaugua. Ndio hivyo. Yarfaul aqwama wa yabau alaqwama. Ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Anawainua hawa na nani? Anawainua. Huyu anapona ugonjwa, huyu mwingine anaanza kuugua sasa hivi, huyu anakufa, huyu anazaliwa, huyu anapanda cheo, huyu anashushwa cheo, huyu anafilisika, huyu anatajirika. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu anafanya. Si tuko macho, wengine sasa wamelala. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo kuna maeneo Mwenyezi Mungu anayatengeneza baada ya kitu fulani kimeshatokea, anafanya. Na kaisha weka katika kadri kabisa, ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa ni kama vile arshi, kuna wakati arshi wanapiga inasema. Kuna tasbihi zikifanya hivi zinakuwa na moja kwenye mpaka kwenye arshi zinagonga pale. Arshi inasema. Kaa pale, kaa pale. Nani amekwambia? Sio kwamba dhikiri zote lazima uwe peke yako bana. Idhkuruni fil mala'i, nitajeni katika kundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia huwa anapenda asikie masauti ya watu wengi katika mvumo wa sauti moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye huwa anapenda asikie masauti ya watu wengi katika mvumo wa kitu kimoja, kama vile anasema walabbalin, alafu wote wakaitikia amin. Mungu anapenda ile. Na ni sisi tu, ni sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ndio tumepewa kuitikia amina katika swala. Na Mtume akasema siku moja sallallahu alaihi wasallam kwamba watawahusudi nyinyi Mayahudi kwa hiyo amina yenu hiyo, kwa sababu hawakupata watu wengine kuitikia amina ya swala isipokuwa ni ummati Muhammadi. Sasa si jambo dogo hilo, si jambo dogo. Na hata mtu unaposwali peke yako ukishasoma walabbalina, wewe pia peke yako unatakiwa uitikie amina. Na wanachuoni wakasema ni vizuri kabla kuitikia ukasema rabbi ghfirli waliwalidayya walil muslimin, alafu ndio uitikie amin. Idhkuruni fil mala'i, nitajeni katika kundi.
Na ndio siku moja malaika wanapanda juu, Mwenyezi Mungu anawauliza mwatoka wapi? Anasema tumetoka sehemu fulani kwenye dhikiri. Anasema mbona naona kama hiyo rekodi yenu imepungua hiyo. Hiyo rekodi imepungua. Sasa Rabbi ni sawa? Hawa watu tuliona ni ndio walikuwa wanafanya dhikiri. Anasema pale si alikuwepo fulani? Sema yeye fulani alikuwepo lakini alikuwa amekaa tu. Huyu amekaa lakini si alikuwa yuko karibu na wale jamaa mwandikeni na kwa sababu kule kukaa na watu wema na kwenyewe ni nini? Ni wema pia, mwandikeni na kaandiko. Kwa hiyo idhkuruni fil mala'i. Kwa hiyo watu tukikaa hivi, tukikaa kama hivi, tunahesabika tu katika dhikri tayari. Midhali katika jambo jema. Adhkurukum fi mala'i khairi minhu. Minhum. Adhkurukum nitakutajeni fi mala'i katika kundi khairi minhum, lililo bora kuliko la hao waliokuwa wanantaja. Na ni hadithi ambayo haina shaka hiyo. Man dhakara fi mala'i takatu fi mala'i khairu min mala'i. Yaani ukimtaja Mwenyezi Mungu anakutaja mbele ya malaika, anawaita malaika anakutaja pale. Ukimtaja mbele za kundi tu hivi, na yeye anaita na yeye kundi anakutaja ndani ya kundi. Mja wangu fulani kasema hivi, kana nini nini, kafanya nini. Na ndio hutokea sasa umeshaingia katika zile pointi zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka. Umefanya zile dhikri mpaka ukaingia katika zile Mwenyezi Mungu anapotaka, huwa anamuita Jibril. Anaambia njoo hapa. Anasema mimi ninampenda fulani. Haya na wewe mpende. Jibril anasema naam ya Rabbi. Na Jibril anatoka anaenda kuambia malaika. Enyi malaika nye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia anampenda fulani na akaniamrisha mimi nimpende, na mimi kwa sababu ni kiongozi wenu nawaamrisheni mpendeni. Allahumma salli. Malaika wanamuitikia. Naam, tumekubali. Na malaika wananaji kule. Nyinyi viumbe wa duniani nyinyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuita Jibril, kamwambia anampenda fulani. Na Jibril kampenda, akatuambia naye anampenda na sisi tumempenda. Na nyie huko chini pia mpendeni pia. Kwa hiyo na watu wanaanza kufanyaje? Kukupenda. Na viumbe wanakupenda. Iko hivyo. Na vile vile ukienda ukafia kwenye kadhabu, imefikia Mwenyezi Mungu sasa ghadhabu imefikia kwenye kiwango cha mwisho. Mungu anamwita Jibrili wanamwambia mimi namchukia fulani, mchukie nawe. Na yeye anakuambia malaika na nyie mchukieni. Na huko anamwambia duniani mchukieni pia. Mwenyezi Mungu atukinge na chuki za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona katika mafunzo ya Kiislamu watu kukaa wakamtaja Mwenyezi Mungu si vibaya. Si vibaya. Hiyo ni aina ya dhikri ya 10 na ngapi? Ya 14. Kwa hiyo hata nyumbani unaweza kusema mtoto wako, haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa. Haya tuseme subhanallah mara kadha, subhanallah, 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 subhanallah. Mwenyezi Mungu ndiye anatafuta kundi kule la kuwatajia hao. Al-khamis wa ashara ya 15, idhkuruni fil khala'i, idhkuruni fil rakha'i, idhkuruni fil rakha'i, nitajeni wakati wa faraja. Idhkuruni fil rakha'i, nitajeni wakati wa faraja. Nitajeni wakati hamna tatizo lolote. Adhkurukum fi shidda. Mtafanyaje? Mtakutajeni wakati mna shida. Mambo yanayosumbufu sumbufu, basi nitakuwa na nyinyi wakati. Sasa sisi tumefanya ni kinyume. Hatumtaji Mwenyezi Mungu mpaka kuna shida. Lakini Mwenyezi Mungu anapenda inna Allaha yuhibbu idha razaqa 'abdahu an yara atharahu. Mungu anapenda akikupa kitu aone athari yake. Amekupa siha, aone athari ya siha ikoje. Usisubiri mpaka umeanza kuugua ndio sasa. Allah. Na ile Mungu yetu ile asema mgonjwa akisema ile ile ni dhikri tayari ile alifu na he ile huwa ni dhikri ile.
na ni mara chache mgonjwa kuma ukamsikia unamsikia ile inaitwa haninu, inaitwa haninu ile kule kutonga tonga kwa mgonjwa. Sio ajitongeshe iwe kabisa umebanwa kiasi kwamba yani ukifanya hivyo ndio unajisikia kabisa amani, basi ile unaandikiwa ile dhikiri. Na mgonjwa na dhikiri nyingi tu, na mtu anapokuwa ni mgonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawaleta malaika anawaandikia kila pumzi, ukivuta ukitoa tasbih, ukitoa ukivuta tasbih, ukitoa, na kila pumzi unafutiwa madhambi, unafutiwa madhambi, unafutiwa madhambi mpaka umepona. Sasa tusiombe kutokupona, tuombe kupona mpaka umepona. Mwenyezi Mungu anaambia malaika, haya hizo thawabu wekeni katika daftari lake kule, na hayo madhambi hayo nendeni mkatupe mabaharini kule. Alafu Mwenyezi Mungu anaomba mamba, anasema anaomba mamba. Si nimeeleweka eh? Kihitaji kitabu kipo. Ah, tunaendelea. Kwa hiyo tumtaje Mwenyezi Mungu wakati tuna sasa siki tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Yaani wakati wa harusi si ndio wakati wa neema hiyo? Wakati wa furaha. Wakati wa harusi unaamua kufanya madhambi. Unaita disco la kufa mtu. Alafu unasubiri eti yule wakati wakina ustadhi Hassan wakuja kusoma hutuba ndio kasida nyingi tu za kwenda mbele. Wakiondoka tu wakishakula wali disco linaanza. Nashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa neema bana. Na hii ni nyingi sana. Maharusi wetu wote wanakuwa wako uchi. Unaangalia watoto ambao tunawapeleka harusi wako uchi na wanapigwa picha. Nakuta mkavaa lile shela, mikono inaonekana nini? Hujamtaja Mwenyezi Mungu kwenye fursa aliyokupa. Takiwa kwenye fursa utumie. Adhkurukum fida. Daliluhu, dalili yake ni hadithul ghari, ni ile hadithi watu waliobanwa na nini? Waliobanwa na pango ndio dalili yake. Anna thalathata nafari awau ilai, ameeleza hiyo ndio athari yake. Tunajua hiyo hadithi ya watu watatu wale walikuwa wanasafiri. Wale walikuwa kila mmoja na safari yake, lakini kuna njia zinaunganika mahala. Kwa hiyo katoka huku, katoka huku, katoka huku, mfika pale anakutana. Eba na habari sasa, vipi? Unaenda wapi? Ah, mimi naenda Mkuyuni pale. Na wewe? Ah, mimi Mkuyuni. Na wewe Mkuyuni? Ah, kumbe safari moja mwana. Ndio kama ilifika kwenye basi. Kwenye basi ukifika unatakiwa vitu vitatu katika Uislamu. Unatakiwa vitu vitatu katika Uislamu. Umsalimie mtu utakayekaa naye, pia utambulishe safari unakokwenda, na ujitambulishe jina lako, na yeye afanye hivyo hivyo. Ee bwana, mimi naitwa Sungusungu, nimetoka Mwanza na kwenda Dar es Salaam. Sio mwenzangu naitwa nani? Kwani hata jitaja. Usisafiri na mtu kibububu. Kama atakudanganya jina akudanganye, lakini huwa watu wanatakiwa katika safari, huyu ni sahibu wako. Kwa hiyo lazima umjue jina lake, ujue anaenda wapi. So mnakwenda, ah, kumbe ulikuwa unashukia hapa. Ndio najua sasa hivi. Tutakiwa kujua tokea kule Mwanza. Watu watatu walikwenda wakafika mahala, likaja wingu la mvua. Tunanyeshwa mvua inateremka. Mvua kikweli kweli. Jamani sasa hapa vipi? Wakaona pango lile. Jamani pango liko wazi kabisa. Wakaenda papa alikuangalia pango uzuri, wakaingia ndani. Kuingia ndani pango ki likajifunga, ikabakia kiasi cha mtu kuchungulia jicho moja tu nje. Kaanza kulia mle. Pango limefunga, tikisa tikisa litikisiki. Hivi na hivi sukuma amna. Watu wakasema jamani sasa safari ndio imeishia hapa. Jamani safari ya leo shida. Mtu mmoja akasema jamani aisaidi kulia. Hapa mimi nashauri kila mmoja ataje wema aliyofanya kabla ya hii shughuli kufika hii. Kabla hii shughuli kila mmoja ataje wema wake ambao anajua kabisa yeye huu ndio wema kaswa. Basi wakaanza kutaja kila mmoja mmoja.
kila mmoja anataja mimi bwana nilifanya kadha kadha kadha. Ni kisa mashuhuri hata katika Riyadu Salihina kipo Kwenye Riyadu Salihina kipo. Nilikuwa hivi. Ah, Mwenyezi Mungu. Kweli nilofanya basi tu nani likatoka pu kidogo kiasi cha kuona macho mawili. Kiota macho mawili hata kichwa kipiti. Akaona ah, kumbe ndio njia bwana. Mimi ndo nasema ah, ngoja mimi niseme ah, ngoja mimi bana. Wameshaona njia ya kutokea. Mwenyezi sana. Mimi bwana nilikuwa na kadha nilifanya hivi. Eh, Mwenyezi Mungu wewe. Endapo hili jambo mimi najua ni laheri na kwako lilikuwa laheri. Hebu tutolee hii. Tihu ikafungua kiasi cha kupitisha kichwa tu hivi. Eh bwana, malizia. Kamalizia. Ndio hiyo. Unatakiwa kujitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati una raha. Mungu atakujua kutoka shida. Kuna hadithi ingesema ta'arraf ilayya inda shi inda raha. Hiyo ta'arraf, kuna hadithi inasema jitambulishe kwangu, uwe katika watu ambao nawatambua wakati wa raha. Anasema aarifu ka inda shida, mimi nitakujua wakati wa shida. Ndio mfano wake ni kama hiyo. Dalili yake ni hiyo. Ndio hiyo watawasala. Unaona hapo watawasala kullu wahid minhum ila Allah biwasilati taqaddama dhikruha fa akhrajahum, akawatoa. Sasa hii anasema, mtu anasema ah, wewe waeni haja kumtawasuli. Wewe muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hawa watu walitawasuli kwa amali waliokwisha kuifanya. Na amali ni kiumbe, sio kiumbe? Ni kiumbe, walitawasuli kupitia kiumbe. Tena kama ni mushriki, ni mushriki kweli, kwa sababu walitawali kwa viumbe vitatu. Kumfanyia kheri mzazi wako, kumfanyia kheri mtoto wa jamaa yako, lakini pia kufanya kheri kwa mtu uliompa kazi, akafanya kazi, akaacha malipo yake, akaenda ukayazalisha, akija umpe yale malipo na faida yake. Kitu ambacho hakuna. Mfanyakazi wako akiondoka nyumbani kwako, hajachukua posho yake, hatana akawa vizuri. Ah, vizuri, ameniachia na posho. Shekhe, jinsi siku za kuzunguka akija kudai, utampa ile na faida. Sawa? Waqala fi Yunus, na dalili nyingine ni kusema katika surati nini? Yunus. Falaula annahu kana minal musabihin. Kama isingetokea kwamba Yusufu alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu. Falaula, kama isingetokea tabia yake annahu yeye kana minal musabihin, alikuwa ni miongoni mwa wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi, Mungu anasema angekaa kwenye tumbo la samaki ila yaumi yub'athun, mpaka siku atakapofuliwa. Lakini ile tasbihi yake ndio ilikuwa sababu yake ya kumwokoa. Alikuwa akifanya kabla akaiendeleza. Kwa hiyo ndio utakuta hata ile katika zile nguzo zetu zile, lazima uwe na almudawama, lazima udumu. Yunus alikuwa na dumu kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, na huu ni uradi mkubwa sana kwa kutatua shida sana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, unatatua sana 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 matatizo sana kabisa. Ukikaa baada ya kuswali rak'a mbili ukausoma kwa idadi kadhaa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakurahisishia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na huu ni uradi wanaotumia kina Sheikh Fataki kumtoa mtu ambaye yuko mahbusu. Ukiusoma kwa idadi kadhaa ukaomba kwa siku kadhaa, basi mtu akiwa mahbusu anatoka, labda kama riziki yake iko kule. Lakini kama riziki haiko kule, riziki yake ni yamishika, Mwenyezi Mungu atatoka tu. Hiyo unasoma hizo wadhanuni idhaba mukhadhiba fadhana lan qadaraifa nada fi dhulmatin la ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fasadramna lahu wa najaynahu min al-ghammi kadhalika nunji fulan ibn fulan min sijni fulan. Naisoma hiyo baada ya kusali rak'a mbili, kuna kati unatanguliza dua, maliza dua unaikunguta hiyo, basi anatoka. Na vizuri unaisomea gizani, nakuwa gizani mle unasoma, unakwenda nayo idadi kifika, basi naisoma kwa idadi fulani kwa siku fulani, basi nani. Na ni vizuri ukaomba hela yako kabisa, maana huwa inakujaribu hii inatoa. Mwambie yule bwana nipe kabisa changu tumalizane. Kabisa. Kabisa. So darasa letu yatuzungumzie khawasul Qurani, lakini kwa hivyo. Wamevuka na wamefika wapi? Katikati maji akafanyaje? Leo nakaona hatoki mtu hapo. Akatoa shahada.
wakati akiwa na nini? Kwenye nini? Kwenye shida. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia al-ana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Surati Yunusu imetajwa pale aya 91 anambia sasa hivi ndio sasa, subiri tuone cha moto. Al-ana, ndio sasa unataka kuniamini? La ilaha illa alladhi amanat bi, tena ile shahada yake ilikuwa na kasoro hata hivyo. La ilaha illa alladhi amanat bi banu Israil. Hakuna mola isipokuwa yule ambaye walimwamini banu Israil. Banu Israil walitengeneza, walikuwa na mola wawili. Kuna mola wa hakika wa Musa na mola ndama. Sasa walimwamini banu Israil ni gani? Ni ndama ni wa Musa? Kwa hiyo hata shahada yenyewe ilikuwa na makosa. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia al-ana, ndio sasa hivi. Ndio leo. Lakini sisi ummati Muhammadi tumepewa nafasi mpaka wakati roho inapotoka. Mpaka wakati tughargir, kama bado unafahamu wakati roho inataka kwenda, ukifanya toba pale Mwenyezi Mungu anapokea toba. Hiyo ni chances kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wengine wote ilikuwa hapana, ikishafika kwenye hulqum hakuna tena. Kwa hiyo kuna umuhimu tufanye dhikri tukiwa bado hatujapata hasara aina yoyote. Asadi suasar ashara, aina ya 16 ya dhikri. Idhkuruni bin na'amai, umeona hapo? Idhkuruni bin na'amai, nitajeni mimi kwa kuzitumia neema zangu vizuri. Kuna ile tulisoma kule kumtaja Mungu anapokupa neema, tunashukuru unafanya hivi. Hii kwenye matumizi ya neema ndio kama nilivyosema tunazitumia harusi zetu vibaya. Harusi ni neema, binti yako kuposwa kuolewa ni neema, lakini tunazitumia vibaya. Kwa hiyo harusi mtoto wako hajakachumbiwa na hivi na nini, hasa pale kwenye kuitangaza ndoa ndio tunaharibu, na ile kumwandaa binti anatoka. Mabinti zetu wengi wanatoka uchi. Sisi wenyewe ni mashahidi, toka uchi. Manywele ya bandia, hana mshungi, shingo liko nje. Kwani shingo kwa mwanamke ni uchi au sio uchi? Ni uchi. Shakabibu anasema mpaka wakati mimi nataka kifua. Wafanye hivyo basi wasiokuwa sisi. Hata sisi basi. Fadhkuru idhkuruni binama, nitajeni pale mnapotumia neema. Kwa hiyo ukimwandaa binti yako amevaa vizuri, ile kumwandaa kavaa vizuri unahesabika umefanya nini? Umefanya dhikri. Fanya dhikri hapo. Ile mahfali yako ukaandaa watu, zikapigwa nyimbo za kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehema Mtume Muhammad sasa kutaja mashujaa, ile unahesabika ndani ya dhikri. Kufanya vizuri wakati wa kuitumia neema ya Allah. Sasa kama hivi kwa mfano, wako watu kwenye mpira sasa hivi, unatumia macho vibaya, umetumia neema vibaya, umeacha kuja kuangalia maneno kama haya. Tuko tunasoma aya, tunasoma hadithi, umekosa kuya, umetumia macho yako, neema ni macho umepewa, umeyatumia vibaya. Kwa sisi hapa tuna dhikri zaidi ya tano. Zaidi ya tano, tumo ndani ya somo. Tumo ndani ya msikiti. Tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna nasihiana. Tutatoa sadaka. Kama pale Sheikh Isa amejitolea hizi, kesha toa sadaka tayari. Na sisi tutapita hapa tutatoa hizo zote, hizo zote, hizo zote. Ndio jinsi unavuta hii.